Nimesikia ujumbe mwingine ya kwamba kuna mtu ya Ruto ambaye anaitwa Faruk Kibet. Kazi yake ni kuleta pesa hapa usiku kila siku. Mimi naomba watu wa Kibera mkiona hao watu mwachome hawa sasa. Na nimesema hadhara mchana. Kwa sababu sheria inasema ya kwamba voter bribery is a crime, si namna hiyo? TJ yuko hapa ambaye ni chief justice ambaye aliapisha baba. Nimeshaongea na yeye. Sasa nyinyi mkiona mtu anagawa pesa hapa, weka tairi kwa kichwa. Weka tairi kwa kichwa. Mnakubali? Jambo la nne, lazima nifanye matangazo, si namna hiyo? Jambo la nne ni ya kwamba sisi ni watu ambao wanapenda habari. Sisi ni watu ambao, lakini tukuchokozwa kama vile nimeona jana hapa. Watu wanachoma gari yao wenyewe na wanasema ODM ndio wanafanya. Sasa wajitayarishe kwa vita yenyewe. Sawa? Wajitayarishe kwa vita? Mimi nataka kutangaza leo hapa kwa DC Gram. Sisi tunajua Karen kwa nyumba ya Ruto ni nyumba ya serikali. Ni nyumba ambayo imejengewa Deputy President. Deputy President ni namna hiyo. Tunatoa notice kuanzia leo. Tukiona pesa yote inagauliwa kwa hiyo nyumba, sisi tutavamia hiyo nyumba na tutachoma kama nyumba ya wananchi. Wasiwasi ya kwamba tutashinda hii uchaguzi. Hapa ni ngome ya ODM. Sasa lakini tunataka IBC wafanye hii uchaguzi kwa njia ya transparency namna hiyo. Wiki hii tunataka Chebukati aweke register hadhara. Kila mtu aone jina yake wa. Na tena tunataka majina ya presiding officers na clerks na returning officer, tunataka kuchunguza ni nani hawa. Nimesikia kuna presiding officer na clerks ingine wanatolewa Kericho na Nandi. Mimi nimeshapata report ya kwamba wanaandikwa kazi kutoka Eldoret wanaletwa hapa. Mtakubali hiyo? Tunataka Chebukati alete majina za presiding officers na clerks yote ambao watafanya uchunguzi wa uchaguzi hapa. Mimi nataka kuambia Chebukati ya mwisho. Chebukati, ukicheza na sisi na hii uchaguzi, utakuja kugundua kwa nini Issa Kassa alitolewa kwa kazi. Ni watu wa Kibra ndio walitoa watu wa Issa Kassa kwa kazi. Sio mtoe. Kama Chebukati yako na makende mbili, wacha acheze na uchaguzi ya Kibra. Bora acheze na watu hapa. Kwa kumalizia, mimi nimesema asanteni sana. Hii tunataka siku ya uchaguzi mujitokeze kwa wengi. Kwa sababu hii ni ngome yetu. Sisi tunapima siasa ya Kenya na siasa huko Migori na hapa Kibra. Siasa ya Kibra ikienda chini, ile ya Migori itaenda chini. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Sasa nataka mujitokeze kwa wengi ili tupige kura kwa wengi, na siku hiyo tutaweka hapa Kibra kama no flying zone. Hakuna mtu anaruhusiwa kutembea, mtu ODM peke yake. Sasa? Asanteni sana, Mungu awabariki.